Thank you, thank you, thank you. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana tukaweze kuomba pamoja. Oh Jehovah Mungu wa Israeli. Hallelujah. Tunasema ni asante kwa upendo wako. Wewe ni Mungu na yeye ni baba yetu. Umetuletea umbali wote Jehovah. Tunakuinua mshana waleo kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu ya serikali yetu baba umetupatia. Tunakushukuru kwa sababu ya rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya First Lady Rachel Ruto. Tunakushukuru kwa sababu ya deputy wetu Gachagua. Tunakushukuru kwa sababu ya Dorcas mheshimiwa. Baba Mwenyezi Mungu mtakatifu watakatifu. Tunaomba umoja katikati ya viongozi wetu ambao ufalme umetupatia kutoka biguni. Jehova tulikulilia tukakuita ufalme na ukaitika. Oh Jehova haukutuaibisha. Ulisimama upande wetu Mungu wa Israeli. Kama si wewe Jehova sijui tungekuwa wapi. Ni kwa upendo na ukuu wako Jehova. Hii serikali tunaileta mikononi mwako. Tunaombea rais wetu Jehova hekima itokayo mbinguni. Tunamuombea ufalme amani ambayo ufalme inatoka kwako. Yesu ulisema umetuashia amani. Tunamuombea amani siku ya leo. Tunamuombea hekima yako Jehova. Tunaombea deputy wake Jehova Mungu wa Israeli. Kumekuwa na serikali zingine hapo mbeleni. Bwana ikifika katikati wanakuja wanategana. Lakini serikali tunaiombea umoja. Tunaiombea amani Jehova. Tunaitisha nguvu zako na uwezo wako. Kusiwe na chochote au yoyote Bwana atakayeingia katikati yao. Tunaomba nguvu zako Bwana majeshi ambayo itokana mbinguni Mwenyezi Mungu ikaweza kuwapatia urithi Jehova. Mkono wako neema uwe juu ya maisha yao Bwana majeshi. Tunajua rais wetu anaenda kuchagua cabinet. Tunaomba cabinet ya baba itafanya kazi Jehova. Watu wa Kenya wako na matarajio makubwa. Wanakojea shukura Bwana. Wanakona matumaini Jehova. Maisha ikaweza kuinuka. Bwana mpatie watu ambao watasimama na yeye. Bwana majeshi. Kuna magavana umetupatia. Tunaombea siku ya leo Bwana. Magavana wakaweza kufanya kazi pamoja na rais. Bwana wa Jehova Mungu wa Israeli. Bwana serikali yetu ni ya bottom up Jehova. Washa kutoka mtu ya chini Bwana. Yule yako mashinani Jehova. Awe ni MCA Jehova. Awe ni member of parliament Bwana. Awe ni senator Bwana majeshi. Awe ni governor Mungu wa Israeli. Tunaomba Bwana ukasimama na wao. Tunaombea baraka juu ya maisha yao. Tunaombea amani juu ya maisha yao. Na yule muovu shetani ambaye anakuja kinyume na serikali tunamkemea siku ya leo. Tunamtakasia siku ya leo. Hii serikali iko mikononi mwako. Hii serikali ni yako Jehova. Jina lako baba litatukuzwa na jina lako litainuliwa. Tunaombea nchi yetu Bwana. Nikijua rais wetu Bwana utamuongoza na hekima na utampea hekima itokayo mbinguni pamoja na deputy wake, na ushindi wako utaonekana. Na kuanzia siku ya leo Jehova tunatangaza tukiwa State House ya kwamba hii ni mwanzo mpya, ni mwanzo wa nchi yetu ya Kenya, ni mwanzo wa baraka, ni mwanzo mwema wa kanisa, na ushindi wako utaonekana. Tunasema pokea sifa zote na shukrani zote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Makofi mazuri kwa Yesu.